Bunun why? Do you know? Wrong, why? Wrong, why? Wrong, wrong line. Why pass this wrong side? Wrong side. Yeah. Hmm? Why? What's the hurry? You know? Hmm? Why the police are passing the wrong side? Why? Wrong side. Very bad. Hmm? Sana taa kuwa mtu. Wrong side, bana. Wrong side. Wrong side. Why are you using the wrong side of the road? Why are you using the wrong side of the road? Sasa mnaenda wapi mnakimbia na angalia sasa. Sasa unapita wrong side kwa nini boss? Look at what is happening now. Wrong side of the road boss. What's the hurry for? Mnakimbia sasa mnaenda wapi? Sasa mna hii wesi yetu hii hapa. Wewe kocha wewe. Wewe kocha wewe. Wewe kocha wewe. Wewe kocha. Wewe acha kuepa. Acha kuepa. Wewe acha hapo wewe. Wewe acha kuepa. Wewe acha kuepa. Unaepa kwa nini? Wewe kocha. Kocha uwezi. Anaenda wapi? Anaenda wapi? Wewe wako kama mtu alafu unapotea. Wewe ngoja sima gari. Sima gari wewe. Wrong side. Anapiga wrong side alafu anatoroka. Wana koga mtu alafu unatoroka. Yaani polisi anatoroka. Yaani koga mtu alafu anatoroka. Hao. Uwezi toroka, accident, unatoroka namna gani? Anatoroka accident namna gani? Chukua hiyo mtu anadhibitisha. Eno ndege imetoara endo. Sio hii. Anavaa kupeleka na ingine. Hawa zibebe huko. Wataenda kumtupa. Wataenda kumtupa. Abala ingine yo. Hawa wamebeba desemo wamebeba kwa barabara.